Niva. Okay, tulikuwa tumefika kwa Gathi Miti. Masaku. Oh. Chana na Masaku. Tendeni kwa Karuruma. So Karuruma. Oya. Oya, you feel large leo. Ah, leo na feel very happy. Courtesy of Aurelia Tidwana. Yeah. Gathi Miti. Yeah, because Na yona ya 18. So bro, okay. Tungulia Karuruma uniambia kama una nini yonea hii ni nini tungulia niambia kama hiyo kwa nini tungulia hata kwa kile ya game wewe ndio unataka nini kuyaona hii ni waje waje kutungulia nini hapa hapa anataka kuonyesha ya tunataka kuonyeshwa na Wanjiku chef nini ametuandalia kama hii keki ni tamu kama hiyo hiyo harufu hai ni deni ya harufu na nizo harufu anaona Arubu na liboribo. Iko na furaha. Imeandikwa kata zungusha. Wale imeandikwa ati 100 Safara Kadhimiti. Chizi kuja na imeandikwa Safara Kadhimiti. Safara Kadhimiti. Hey. Tena ni ile inaitagwa ya gorofa. Ini ya gorofa ni ya velvet. Ini ya velvet. Sabura na kura di gorofa. Velvet. Mtu akira di Kadhimiti. Gani? Mna kwa Kadhimiti. Ai. E mtani kura. Hadi Kadhimiti atakuliwa. Ate congratulations sapa la Kadhimiti. Thank you to my wonderful Lily subscriber. Reo na kukura. Hiyo siku ingine nilikukura jina hata leo. Sasa hii ni kanini? Wacha chafi inaitwa aje? Hiyo ni pesa. Hiyo ni gold pesa. Ai. Sasa tunakura shilingi. Pesa utakura ama? Si moja by the way ni mingi. Pesa moja ni mingi. Nataka ukue na pesa. Kwa Kadhimiti na pesa. Tunakura hadi pesa. Pesa ni kwa. Tunakura gold leo. Nataka ukue na pesa. Ai wao kiangusha na najua tu. Ya kiangusha hiyo tunaiokota. Hii hatuwezi ngoja iende hivyo. Usitupe chini hiyo. Kadhimiti. Shikilia hapa. Hata hiyo. Sawa kuva. Ni kuanza ni wangu kama si ndio kama ni kuwaonja ni waambie. Hey, there you go. Yeah. Hey, there you go. Ah, hey. Wana kwa yaongoza wimbo. Kata. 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 Wanjiku chef, ili take time gani ku prepare hiki? Ngoja. Ili take like 2 days. 2 days ku prepare hiki. Alafu unaweza jui keki yenyewe. Si keki ni supu. Si keki na kapoa. Na Kadhimiti zima keki zako. Wanjiku chef anyway, tutaendelea na hiyo. Juhenya hizi maketi zimekwamini. Ike iki. Mimi inakabua. Aja, Kadhimiti ike tumeipenda. Tumeipenda. It's so nice. It's no, so nice. Tushikiria, tushikiria. Nda tutairudisha hapo. Baka na firi niko embarrassed. So, ike kini kumeva gani? Embarrassed kwa nini. Hatu kwa embarrassed kwa nini. Ini. Ini shonga flavor. Shonga flavor. Exactly, ini sama shonga flavor. Asali flavor. Chonga flavor. Chonga flavor mandavini. Niyo kwani wewe ulipika na unaendelea kupendeza. Ama hiyo flavor ni gani? Wewe hiyo flavor. Hii ni Karuruma ipea jina. Hii jina inapea songe flavor ama asali flavor ama. Chizi inakaa jina gani? Inaitwa malipo flavor. Hii keki unaweza ipea jina gani chizi? Sasa ita gorofa. Gorofa. Hii ni gorofa. Masaku iko wapi unaweza ita aje? Mimi naona inaitwa sani sukari atiza sani sukari hebu imbie wimbo mmoja machaku yeah ipige keki ya mwanzo kaka keki kaza kigozo kigozo so acha sasa Wanjiku chef atuambie junior yenyewe amefanya hii kazi yote so Wanjiku chef keki ni aruma shikiri hapa ndio unaweza na mjangusha fikiri ya mlipo kigozo gani mmoja kuna vanilla kuna vanilla na strawberry na orange hata niangalie bani ya orange hebu icheki vizuri basi hadi na test unajua keki tunatumanga hii ni tunapima so hii keki inaweza kuina kaa hivi kubwa kumbe ni kadogo hebu tuambie ku estimate ni ya kinonga ni ama ni ya gram ngapi this is 3 kg Safari Kadhimiti Safari Kadhimiti 3 kg Haya kwanza kitu mimi ni nao. Hii ndio inaitwa dengere. Mara hii ameka subscription button. Hii inafinyango dengele, pinya dengele hiyo. Ding bangle. Hii ndio inaitwa. Waingia kwa channel. Waingia kwa channel ya Wanjiku Chef. Subscribe. Ukitaka keki, tutawapea namba yangu, tutakuwa na wapikia. Tupeana namba yako, peana namba yako Wanjiku Chef. Eh, kama hii tuongea bei. Wanjiku Chef anapika keki za kila aina. Za birthday. The wedding, the subscription, the divorce party, zote na kuna. So mnataka keki, anaweza nifikia, anaweza ni DM kwa YouTube, IG ni Wanjiku Chef_chef, YouTube Wanjiku Chef,
Namba yangu ya simu ni Subscribe kwa Wanjiko Chef. Safaragadhimiti. Aurelia Fidwan. Karuruma DJ Korayoka. Goja niangalie 18. Nika kinataka unaangalia na design zote. Unacheki hata zingine. 90 degrees 360. Baka kishera. Goja kika keki tukate. Haya. Hapa kuna mtu alikuja kujionea keki. Kuna mtoto amekuja kukula keki. Ngoja. Masaku ako hapa. Ndio. Masaku amekuja kukula keki. Mdogo nikaa. Haya, sasa mjoi keki. Usipopiga vile unapiga vigeregere kwa wingi. Ndio keki itakuwa kuongezeka. Wapi shangwe na nderemo ya keki? Haya. Bibie Masaku. Wapi chango na drama yake yake? Karuluma. Nataka uliye sasa kama Babylon. Jamaica kishangilia kia grawa. Oka Jamaica. Wapi kake chango na vigere gare? Oja rasta bumbu. Ar. Wewe nataka uliye kama wana Babylon, eh? Wapi chango na drama? Mimi hapa na. Ah, kia game wa kanderemo. Ya kama wa kama ya kia game. Sasa ni nini? Mimi nataka nilia gani? Mimi nataka muimbe. Haipa na utatufanya tupange mate. Hiki nataka muimbe aje. Nataka muimbe aje. Kizeni, nataka muimbe aje. Sambela.
Angusha keki bana. Eh, na uchunge uziangusha. Twende. Mnasema singere ngere singere. Wewe kata keki bana. Eh, wimbo. Keki kikapu inakuwa na wimbo mingi. Na wimbo lazima iwe na wimbo. Karibu mapo kufundisha wimbo mwingine mpenzi nataka. Ile akero cha belangi na bielo. Ngoja. Eh, hiyo ni wimbo hapa. Akero cha la miela. Eh, akero cha belangi na bielo. Haya manzee guys, manzee msubscribe kwa. Wanji kocha ndio amepika hiki yake inakaa munyumunyu inakaa. Hey, hey. Hiki yake. Basubscribe. Subscribe. Wanji kocha WANJ IKU chef unajua spelling. Subscribe to Aurelia. Subscribe to Wanjiko chef ndio huyu. Subscribe to Gadget. Unasema subscribe na mnaangusha. Oh, iko gangare. Keep subscribing guys. Keep subscribing, you can see. Watu wa Mayolo. Hiyo ni address, hiyo ni address. Anti Kamozo, Nancy Kamozo, Mama wa Maju. Mama wa watu hiki yake sasa ni watu wa diaspora inakato. Ili ya watu wa Mayolo. Watu wa Githurai. Eh, basi. Munga wa Githurai. Na Githurai. Githurai. Mbona nikusalimie? Na nani? Na Gaforo. Gaforo ni mgani? Unajua Gaforo, nitakwambia baadaye. Kata keki ya watu wa Githurai. Watu wa Githurai wako Githurai. Watu wa Githurai wako area. Sikiria ni keki na watu wa Githurai muishike vizuri. Mnaona mtu wa Githurai yako ni mshika keki vizuri. Keki na kaka mata. Shika hii keki sababu Nazaka ni kaki nakata ni baki na kifi. Nishika, haa, tuende. Ni nini tukua tunasema. Subscribe. Chumonga. Samani subscribe to Wanjiko Chef. Subscribe to Wanjiko Chef. Aurelia ndiye alikuwa wa kwanza. By the way, Aurelia ndiye alikuwa wa kwanza. Mimi. Aurelia alikuwa wa kwanza kunini. Alikuwa wa kwanza kusubscribe hiyo channel kura. Kura. Karatasi. Eh, twende. Si karatasi. Tumeambiwa ni pesa. Tunaambiwa ni gold ya kuona kura. Nikitaka kukula hata ushamba. Kura. Kura hizo ni pesa. Sasa hapo. Kura pesa. Guy. Bwana kiondo. Haya. Haya. Ni karatasi kumbe. Haya bindi wa mshamba. Karatasi. Karuruma na haya ninge. Karuruma na toa kura hiyo. Toa karatasi. Ah, chizi. Chizi na yeye hata alikuwa mwanzilishi wa kuacha wa kura chizi. Ni kwanza ni harufu ilikuwa inaniua. Aya sasa hiki kingine nani anafaa umicho wa kwanza ndio mishane piga hiyo limoje mimi nakuumita acha nikuumie sasa karibu ni kurisha wewe unafaa ukule gani umesema unakula subscribe haya masaa hakuna chizi wangekuwa na soda hicho kingine wewe mbona haya gerea peremete hii na dipka hii ni peremete ama ni nini mimi nakula chocolate bibi ama sasa kwa kwanza haya acha nianze na huyo. Na ito nani? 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 Na ito nani?
Yote iko seko mdomo. Hadi yango. Yote iko seko mdomo. Iko seko mdomo. Yote iko mdomo. Ukinyogo maji unaweza teremusa. Katani soda. Shika teremusa. Unyo na soda. Katani soda. Unyo na soda. Kamisha uri. Kamisha uri. Bada ni umisha kiri. Atwa wewe razimu. Kwa kumabu.